Kamu muntah lu babu. Nishakushika leo, nishakushika. Basi kama gani mimi hawezi kustahili mtu mzima wewe. Nakwambia wewe mtoto, nakwambia fanya adabu na mimi wewe. Sifanyi, kwani utafanya nini? Wewe nakuona niandama andama mimi wewe. Sifanyi, kwani utafanya nini? Utafanya nini? Nitakugota mimi. Nigote. Ushasikia? Mimi sijafungwa kwa sababu nini vile? Mimi nina vidonda. Mgonjwa ni mzima. Sivyo hizo vidonda. Fanya adabu yako mimi nakwambia. Sifanyi. Wewe mimi namjua babako mimi, nitaenda kukusema. Kaseme na lazima leo kuenjoy wewe. Kobe, kobe la mchana, wali, wali, wali. Utandika wewe mimi. Alifu, wanafunzi wako haifai kula mchana wa Ramadhani. Ustadi, huyu mtu mzima ofyo ni mrongo, akala kula mkate ule pale. Na namwambia angala mdomo wake, hata mimi ndo ninafunga, sifungi. Acha urongo wako wewe. Msikiliza bwana, haifai. Usishike ustadi kwanza. Na kuona ukiingia chooni kinyamaji kisima wewe. Wewe kufanya adabu. Umeona mimi nimefananisha. Na kuona wewe. Si ustadi pale ulikuwa wengi? Alikuona wewe. Mimi na wewe kofia yako black hiyo ya kunyonyoro. Pia kuna maji. Kunywa huyu kama wewe. Kunifananisha, acha kunifananisha naye. Ustadi ovyo wewe. Acha acha ndio sawa. Wewe sio ustadi. Kuisha, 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 kuisha. Ukufunga. Kunywa ukufunga. Funga wapi mimi? Mimi nafunga saumu hii ona kali. Angalia nini mchanga changa mikate hapa unamsingizia mtoto akufunga kumbe ndio hukufunga. Dharura wewe mwanamke. Mimi ndo nakuona hii sura yako inawiri kweli. Mimi nimefunga. Funga wapi wewe? Akisema tu labda nimekosea tu bahati mbaya. Nakatilia sipa nyumbani zimbaki na bajia. Wasemaje? Kazi stiri. Twende basi kabla sijatupwa. Haifai kunitupwa. Haifai kutupa chakula. Lakini leo peke yake. Tuanze tu basi haraka haraka. Leo peke yake. Usiseme ustadi. Usiseme. Unajua haifai lakini. Ukisema nakubwagizia sahani wewe. Kwa mimi sijui kukimbia. Sikia. Twende basi chukua. Tuanze tu basi haraka haraka. Watoto hawana adabu lakini. Hawana adabu. Tumfunga. Angalia. Tumfunga. Tumekutana somo leo kali. Kali sana. Hakuadhiniwi.